panua kamera kidogo. Sasa nimepata kama mada inaendelea mbele. Mimi naitwa Jahom. Sasa hii mambo ya Simbarati niliona aliblokiwa asiingie kwa ofisi. Sasa hizo zote ni mambo ya Gachagua. Mambo ya Gacheta. Mimi namwambia Simbarati, wewe ni president kama Ruto ni president, kama vile Ruto ni president. Wewe ni president wa Kisika County. Wewe pia ukue na mapolisi wako. Kama 200 hivi. Wakileta noma, wewe pia leta noma. Achana na ujinga. Kama Gachagua ameweka GSU kwa ofisi yako, wewe pia ukue na GSU zako ka kando. Waende wapigane na wale wauawe. Kwani shida iko wapi? Kama bandit peke yake imewashinda. Ati wanasema wanataka kupeleka mapolisi huko Haiti. Sasa kupeleka mapolisi Haiti na kugongana na bandit, gani iko sawa? Hawajamaliza bandit. Wanaenda huko Haiti. Wanaenda kufanya nini? Watarudi kama ni maiti hapa Kenya. Mimi si wadanganyi. Kwanza wale mapolisi walitupiga bunduki. Uliona mwingine alikufa kama anapeleka alikuwa anapeleka exams wapi? Wameanza kukufa moja moja. Yule wale wawili walikufa kwa ile lori, ndio wale GSU ndio wale walipiga watu Kisumu risasi. Sasa mapolisi walipiga watu risasi, wameanza kukufa moja moja mpaka wakufe wote. Kuna mwingine alimeza teargas mlolongo. Yeye ndiye aliua jamaa kule mlolongo wakati wa maandamano. Baada ya kumeza teargas huyo polisi, hiyo kwa police station hakuna, ilifungwa. Sababu ya nini? Kuna moshi ya teargas mpaka leo. Mpaka leo moshi ya teargas imekataa kutoka hapo. Sasa mapolisi, kama unajua uliua mtu wakati wa maandamano, ujue kifo chako iko hapa mbele na utakufa bila kujua. Utakufa moja moja. Alafu mambo ya Sakaja. Sakaja kuhamisha watu town, hawkers watoke ndani ya town. Hatujakataa ni mbaya. Na ukiangalia hizo zote, kuna ubaya wake na uzuri wake. Sasa naona hawkers wameongezeka wengi sana. Mpaka Wakikuyu wengine wanatoka Kiambu kwa miguu wanaenda kuuza njugu pale CBD. Songa ni ukweli au roho? Ni ukweli. Sasa mimi nakwambia Sakaja, ukiona mtu anauza njugu, huyo ni Mkikuyu. Sio. Atoke mpaka Mdurwa. Kimbi mpaka Mdurwa. Kabisa. Ukiona mtu anauza lollipop, huyo ni siaka. Wale mbio mpaka Mdurwa. Sasa Sakaja, mimi nakwambia au mahokas au ndio hustlers. Walisema hustlers tosha, sijui hustlers nini, au ndio walipiga kura kwa serikali. Sasa Sakaja, ukiona hao mbio siaka mpaka Mdurwa. Walisema hao ni hustlers. Ukiangalia Bama juzi walikuwa kwa maandamano wakapigwa teargas. Na wauliza, hiyo maandamano ilitengenezwa na baba? Hakuna. Ilitengenezwa na baba? Sasa hii wanataka maandamano na wana backup. Hatukuji. Teargas moja washakimbia, Bama imebaki bure bila mtu. Sasa mimi nawaambia watu wa Central, nyinyi mlichagua William Samoei Ruto. Baba, usijaribu kuitisha maandamano. Wacha jamaa wataseke, kuteseka. William Samoei Ruto, nilisikia unaleta kiatu, unatengeneza, unatoa material huko nje. Ama kama utatoa hapa Kenya, utengeneze viatu. Endelee kutengeneza viatu hapa Kenya, au Wakikuyu wasinunue viatu kutoka nje wakuje wauze hapa Kenya. Nimekuona leo umeenda kwa plant ya kutengeneza simu hapa Kenya pale at the river. Tengeneza masimu mingi sana, au Wakikuyu wa kuenda kununua sijui simu Dubai, China, wasiende. Uza simu 1500 smartphone. Hatutanunua simu zao. Sasa sahi wateseke, waendelee kuteseka. Na baba, usisaidie mtu hata moja. Au jamaa wateseke kuteseka. Asanteni mama. Sawetu kidogo.